Thank you.
thank you. Amen. Muda haukoshi basi. Ningependa ni imbe wimbo mmoja mrudi kutoka matoleo. Na baada ya matoleo ndugu kutoka Arusha. Amina. Basi, wimbo umefahamika. Maidu mungu kumambia na kukua wamesha yuwa na kuhime pia. Nasema wakati wa baraka, 282, kitabu cha nyimbo za waamini. Bwana wabariki. Amina.